Yo, it's another adventure for the minds. Walai, lakini unacheki kwanza kifunga zinakamala hot. But zinaonekana white. Kai, Faustino uko wapi? Unakaa fully white. Oh, tukona. Nice. So, ilikuwa fiti, ilikuwa video shoot ya Digithi ya Goma. Digithi ya Goma, sindo? And we're doing this. We've already done it. Na tumechoka excess. Njaa. Njaa ndio nyingi. But it was awesome, sindo? He painting called fire. This will go down in the book, sama. When you grow up, you want to be like us. You want to be the mites. 1, 2, 3, the mites. 1, 2, 3, the mites.